tukisema tujengewe damu ya Kamomo, tunaambiwa damu ya Vipa, damu ya Karimeno, iko Mauti Kenya, hatutajengewa. Iyo Mauti Kenya ikwende kabisa. Ama namna gani? Because we need water, we need irrigation water in Mbeere. Tukisema tujengewe rami huko Momenje, tunaambiwa tumemjengea Keno Marwa Road ambayo inaenda huko Nyeri. Nyeri ndio Mbeere. As a member of parliament of this area, kwa hiyo miaka ambayo mumenipatia, na nawashukuru na nawaheshimu, I will continue to push the interest of Mbeere North. Now, I have tried my best to ensure we have bursaries well distributed in the day broad light. Because we are poor. Mashinda yetu ni tofauti na mashinda ya kona zile zingine ya Jamhuri ya Kenya. Na tutaitatua kulingana na uwezo wetu, na tutahakikisha tuko karibu na serikali ya Mheshimiwa Rais ili atuletee pesa ya serikali ya Jamhuri ya Kenya kutuwekea barabara rami, kutujengea damu ya Kamomo, kutujengea na kutuwekea stima na maji ya kunywa na kulima. Na yule ambaye anajipiga kifua juu amekura, ameshipa, sisi watu ya Mbeere North hatujafika wapi? Mahali ya kupiga kifua.